Hola. Naam, habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuwa kelele za tawala Sabaya na wenzake wafikishwa mahakamani. Lengai Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro na wenzake watano wamefikishwa katika mahakama mkoani Arusha. Sabaya na wenzake watano wamefikishwa tena mahakamani leo Ijumaa tarehe 18 Juni 2021. Ni baada ya kufikishwa kwa mara ya kwanza tarehe 4 Juni 2021 na kusomewa mashtaka sita kwa mahakama kwa mahakimu wawili tofauti. Mara baada ya gari la magereza kuwasili mahakamani hapo, umati wa watu walikuwa wamejitokeza kushuhudia kinachoendelea. Wenzake watano ni Sylvester Nyegu, Wisdom Stanley, Enoki Tobolani, Johnny Odemba na Daniel Mbula. Sabaya na wenzake walikabiliwa na mashtaka ya unyang'anyi kwa kutumia silaha, kushiriki vitendo vya rushwa, kutakatisha fedha, hujumu uchumi na kuongeza magenge ya uhalifu. Kelele za binadamu, kelele za baadhi ya wananchi waliokuwepo mahakamani zilisikika, huku wengine wakisema mwizi, mwizi, mwizi. Tofauti na walivyofikishwa mara ya kwanza, leo Ijumaa Sabaya alikuwa kavalia kaunda suti huku akiwa ameshikilia kitabu mkononi. Wakazi wa Arusha wakiwa nje ya mahakama waliweza kumuita majina mbalimbali, mnyang'anyi, mwizi, vitu kama hivyo pale wakati anafikishwa mahakamani. Sabaya alikuwa mkuu wa wilaya ya Hai, anaitwa Sabai Olitegaya. Kwa hiyo ameweza kufikishwa mahakamani sasa leo, na wananchi wengi wamejitokeza katika viunga vya mahakama hiyo kuhakikisha kusikiliza kesi yake, ambapo wanakabiliwa na mashtaka sita. Baadhi ya mashtaka hayo ni unyang'anyi, wizi wa kutumia silaha, kutumia madaraka vibaya, utakatishaji fedha na mengine ambayo sita. Kwa hiyo yeye yupo, yeye pamoja na wenzake. Sabaya wenzake ni Sylvester Nyegu, Wisdom Stanley, Enoki Togolani, Johnny Odemba na Daniel Mbula. Wote walikuwa wakishirikiana kutekeleza uhalifu kulingana na maelezo ya mwendesha mashtaka nchini DPP pale mkoani Arusha. Kwa hiyo tusubiri kuona sasa kesi hiyo itapangiwa lini tena, lakini ni kesi ambayo inavuta hisia mbalimbali za watu kutoka Tanzania na nchi ya Tanzania, kwa sababu ni mara ya kwanza mkuu wa wilaya kuweza kushtakiwa na kukabiliwa na kesi kama hiyo ya hujumu uchumi, unyang'anyi wa kutumia silaha na utakatishaji fedha. Hiyo ni mara ya kwanza, kwa hiyo ndio maana inaonekana ni kesi ambayo inavutia hisia mbalimbali za watu. Kwa habari kama hizo, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment na kushare video zetu. Bye bye.